أحسن الله إليكم. وهذا سائل يقول: السلام عليكم. هو مولزاجي أنا سيما، ما حكم الإسبالي بدون خويلة؟ نيبي حكم يكفى نغوة إسبالي يعني نغوة إلوزيلي كمبيلي فاسي مجفونه؟ الإسبال لا يجوز. Kuvaa nguo ya isbali iliyozidi kongo mbili haijuzu. Haram, kabira min kabairi dhunub. Ni haram na ni madhambi makubwa katika madhambi makubwa. Ma kana asfala al-ka'bain fa huwa fi an-nar. Kinachozidi katika kongo mbili za mguu basi hicho ni motoni. Kama qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Kama alivyosema bwana mtume Muhammad rehma za Allah ziwe juu yake na amani. Wa idha kan ma'ahu khuyala fa al-uquba ashad. Kama mtu atavaa isbali pamoja na majivuno basi madhambi yake ni zaidi. Al-isbal kabira min kabair adh-dhunub. Kuvaa isbali nguo iliyozidi kongo mbili ni madhambi makubwa katika madhambi makubwa. Wa huwa fi an-nar kama qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Na mwenye kuvaa isbali nguo iliyozidi kongo mbili ataingizwa motoni kama alivyosema mtume Muhammad rehma za Allah ziwe juu yake. Fa idha kan ma'ahu khuyala fal-uqubatu ashad. Kama mtu atavaa isbali pamoja na majivuno basi madhambi yake ni zaidi. Uqubat al-isbal wa uqubat al-khuyala. Naam. Atakuwa anapata dhambi za kuvaa isbali nguo iliyozidi kongo mbili na dhambi za majivuno. Naam. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam. Na amesema mtume Muhammad rehma za Allah ziwe juu yake na amani. Thalatha la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah. Watu watatu hatuwaongelesha Allah siku ya kiyama. Wala yanzur ilayhim. Na wala hatuwatizama watu watatu hao. ولا يزكيهم na wala hatuwatakasa watu watatu hao. ولهم عذاب أليم na watapata wao adhabu kali. أول واحد ذكره mtu wa mwanzo wa kwanza aliyemtaja. المسبل إزارة ni mtu aliyerefusha chini ya kongo mbili za mguu nguo yake. والله العظيم الشيء ما يستاهل. Ninaapa kwa Allah mkubwa, Allah hakuna kitu ambacho atakipuuzia. إن الله يوم القيامة ما يكلمك. Hakika Allah siku ya kiyama hatokuzungumzisha. ولا ينظر إليك na wala hatokutazama. ولا يزكيك na wala hatokutakasa. ولك عذاب أليم عشان ثوب na utapata adhabu kali kwa ajili ya nguo. والله شيء ما يستاهل. Naapa kwa Allah hakuna na kitu atakipuzia. Fana kuul habibi al-ghali. Mimi nakwambia mpenzi wangu wa thamani. Istajib lillah jalla wa ala. Itika wito kwa Allah aliyetukuka mtukufu. Wa li nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na itika wito kwa mtume wetu Muhammad rehma za Allah ziwe juu yake na amani. Wallah thumma wallah. Ninaapa kwa Allah kisha ninaapa kwa Allah. Inna al-khair wal-baraka was-sa'ada. Hakika khairi na baraka na utukufu. Fi an tuti' nabiyyak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Zinapatikana katika kumtii mtume wako Muhammad rehma za Allah ziwe juu yake na amani. Asala Allah. Ninamuomba Allah anihshurna wa iyyak ma'a fi jannati an-na'im. Atufufue mimi na wewe pamoja na mtume katika pepo yenye neema. Fala tughdhib Allah. Usimkasirishe Allah. Ashan 2 santi. Kwa sababu ya sentimita 2 za nguo yako. Tara 2 santi. Unaziona sentimita 2 zilizozidi. Al'an khudh thiyabak. Hivi sasa chukua nguo zako. Khallak shuja' wa aqrab khayyat. Kuwa shujaa na nenda kwa fundi cherehani. وقل قصر ثيابي 2 سنتي نمبيه punguza nguo yangu sentimita zilizozidi. وابشر بالخير نبشريه خيري. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Sheikh Saleh Al-Fauzan alipokuwa akijibu maswali mbalimbali na kufasiriwa na kuingizwa sauti na Al-Akh Ali Ajrani.